Kuja na dogi, tukuandikia certificate, alafu dawa ya minyo. Unaenda unaipatia chakula, unaweka kwa mdomo, sawa? Alafu huo unaiosha, ikiwa na shida kuja kwetu, kama iko na ugonjwa, tunakudungia, sawa baba? Ukiona umbwa, inatembea iko na kichaa, kuta madaktari wa hapa, utupigie ripoti tuje tuangalie, sawa? Ikiuma mtu, anatuambia pia kuna ile imeuma mtu, sawa baba? Yeah, thank you and have a good day. Ndio waandikie certificate na nikupatie dawa ya mwenyewe, sawa? Kazi inaendeleaje? Kazi inaendelea vizuri. Okay. We are doing fine. Tunashukuru sana utiko mzuri. Although we have other various places we are doing. Okay. Tumetoka mlimani huko. Tumewachanjia. Tunamalizia hapa, tunaenda tena Matasia, tunaenda Rongai. Tumemaliza kwa clinic pale. So we are doing very fine. Tunashukuru sana, tumeamka vizuri and the turnout is good. Okay. We are doing the sensitization. And we are doing the vaccination to prevent this dangerous disease. Okay. Sisi, the county employees, the county employees, with the sponsorship from different organizations, ambazo ni hizi hapa unaweza kuona, county government, Kerarapon University, watu tunashirikiana, na climate smart, ambayo ni KESA. Climate smart, KESA. So, we are collaborating, and that's why we are carrying out that system. Okay. Yeah. How many dogs are you targeting? We are targeting, like this area now, we are targeting around 200 dogs, or over, depending on the turnout. Hata wakikuja 400, 500, tutafanya mpaka 6. We are ready to do it. Okay. Hata angeweka muzzle badala ya nyororo. Mimi naitwa Biden Lebo na mimi ni mkaji wa Lolo Ward. Exercise yenye inafanyika hapa ni umbwa zinachanjwa dhidi ya rabies, na wame announce watu wakusanyike mahali pamoja hapa Chonjo, watu wa Kerarapon, na watu wametokeza kwa wingi, maumbwa zinachanjwa. Tumesikia kuna cases ya outbreak Twala. Kuna mtu aliumwa na akakuwa positive kwa mambo ya rabies. That's why
tumekimbia na kuona kwamba tukauliza the Minister of Livestock na wale wahusika waje ili waweze kutusaidia chanja hizi, maana tunashukuru serikali kwa sababu ya juhudi hii ya kufanya ama kuleta hii huduma kwa wananchi. Karibu. Daktari. Yes sir. Mbwa kidungwa. Wanapatiwa certificate ama wanapatiwa nini? Wakidungwa tunapatia certificate, tunapatia dawa ya minyoo. Alafu tuna pia kukiwa na shida, and that's what we've been doing. Unakuta a client anakuambia apart from now the rabies vaccines and deworming, my dog has these problems. Tunashughulikia on the spot, tuna treat na tunawaachilia. Activity hii nzuri kulingana na vile hizo mbwa wajua ikiwashiriwa hivi inaweza uma mtu. Wengine wamshughulikagi na mbwa kupeleka kwa daktari. So inatusaidia sana na tunafurahi. Yes. Umedungua mbwa ngapi wewe? Tano. Tano. Yes. Okay, na hizi ni zako za boma za Zaboma hizi. Ni za boma za kwetu peke yake. Okay. Yes. Umepatiwa certificate na nimepewa certificate na dawa za minyoo. Okay. Yes. Asante sana. Yeah, karibu. Thank you. Asante. Asante sana. Okay.